Kina Musali ya Mdavadi wakafikiri sisi ni wazimu. Kina Balala walifikiri sisi ni wazimu. Tukawambia ngojeni tu. Mwishowe Raila mwenyewe akasema atawapatia talaka. Akampatia Balala talaka. Musalia akampatia Raila talaka. Nitoboe? Sasa leo Raila amevurushwa huko Western. Simajua ameenda Mombasa, ameenda Western. Leo muangalie TV. Alienda kwa Musalia, alivurushwa kwa mazishi. Mimi nataka niwaambie nyinyi hivi. Raila alisema chama yake si jela. Mimi naambia wale wamebaki kwa Raila basi wako ndani ya jela, mbunge wenu akiwa mmoja wao.